apostle wetu ambaye anaongoza hii kanisa. Ambaye apostle wetu ambaye anaongoza hii kanisa ya roho ya mafuta pole, ambaye iko na hii msalaba hii mnaona mko naye hapa. Ndio kwetu huko Kenya John. Tuko na kanisa inaitwa African Independent Church. Haya. Kwa hivyo mimi nikija hapa kitu nili notice ya kwanza ni ya kwamba hii msalaba hii iko na makanisa yetu huko katika Mount Kenya region, na nikafurahia sana nikaona ile wakati pia hii kanisa ilianzishwa ndio the same time huko kanisa zetu zilianzishwa, kwa sababu zilipigania uhuru kama hii kanisa yenu. Na kwa hivyo hii msalaba tu vile iko huko kwetu. Alafu niwaambie hapa nimeona saa ya uchaguzi, nyinyi mlikuwa wengine walikuwa kwa UDA, wengine walikuwa pande nyingine ya kupu. Sasa hii serikali ambayo mnakamua vizuri sana Profesa Unyangapuo, ujue sisi ndio tulichagua watu wa Mount Kenya 100%. Sisi ndio tulipigana tukaenda mguu usiku na mchana mpaka hii serikali ambayo mnakamua ulipata ilipatikana. Lakini sisi ambaye tulikamua, sisi ambaye tulifanya bidii mpaka ikachaguliwa, tukiamini tunalipa deni ya rais Mheshimiwa Ruto, sisi hatukutimiziwa ile ambaye tulifanyia kazi. Vijana hustlers waliagizwa bila watapata pesa, hata leo hajawahi pata duru. Wamama wa mboga wale walikuwa wameambiwa bila wataweka pesa mfukoni hawataenda kwa shairo, pia hawa walidanganywa hawakupata kitu. Watu ya boda boda pia hao hawajapata kitu mpaka leo. Walikuwa wameambiwa hata kuwa kienda kwa shailo, hata kuwa kienda kwa bank, pesa itatoka kwa serikali. Mpaka leo hawajapata kitu. Huko kwetu hata mapastors na mabishop saa hii hata hao wanalia. Serikali ile kitu iliwaagiza na watu walifikiria serikali nzuri sana inakuja, mpaka leo hawajatimiziwa. Serikali ilikuwa imeagiza kitu kingine. Hakutakuwa na vivo ya olela olela. Watu wakiwa wameuawa na polisi. Siku ya Gen Z hata nyinyi mlisikia ama mliona vijana wengi sana wameuawa wakiwa kwa mkono ya askari. Mkumbuke tena hii serikali sisi. Nairobi manyumba ilipomolewa juzi, watu wameachwa na umaskini mwingi sana. Kuongezea hiyo maneno yote, yule alituongoza alikuwa mbele sana tukichagua hii serikali, Mheshimiwa Gachagua. Aligongwa juzi akatolewa kwa dirisha. Kusema ukweli, unajua sisi watu wa Mount Kenya tukiagana na wewe kitu, sisi tunatarajia vile tumeagana, wewe utafanya vile tumeagana. Kwa hivyo nataka niwaambie, mkituona hapa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tunakumbuka serikali ambayo waliokuwa naongoza na Mheshimiwa Kibaki. Serikali ambayo iliongozwa mpaka ikaleta hii masomo ya free education. Hizi simu zimoko nazo zilitoka kwa serikali ya Mheshimiwa Kibaki na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Sisi tukiwa saa hii vile tunaona Mheshimiwa Kalonzo Musyoka 2027, wacha akuwe rais aongoze vile walikuwa naongoza na Mheshimiwa Kibaki. Na sisi tunawakaribisha jamii ya pande hii. Tafadhali, wacha tuchague mtu ambaye
waliongoza na kazi mzuri ikaonekana, na sio mwingine mheshimiwa Dr. Steven Kalonzo Musyoka. Mungu awabariki sana. Asante baba yao. Ile kitu hukuambia ni kwamba mimi nikiwa Zion pia mimi huwa napata maono.